tunapiga ma photos na leo tuko haunt ya wase tunaweza piga photography next weekend. So like tunataka namba zenyu maybe in case mkuwe mkoita. Ni bure ya. Sorry tu. Mbona umejam by the way? Hello. Ni bure ama? Eh picha. Tunafanya anga package. Maybe za mbele tatu tunaweza kupea bure. Alafu sasa ukiona kazi yetu ni poa from that point uko tunako. He's out gari. Sahi samples. Si. Miangu imezima. IG ama uende juu angalie mtoto clicks. Mtoto clicks. Clicks mtoto, jina mtoto ya ukweli. Angalie clicks. C L I C X. Eh. Safi. So nichukue namba zenyu ama? Chukue namba zenyu ama? Kama nichukue namba yako jina na bishta kwa yuko interested. Tuna tumeza nganywele. Na mwenye ya stele yako ni kali. Clicks. C L. Unakuwa single. Only God can. Judge me. Only God can judge you. Yeah, true. Save Judy. Judy, so save too. Clicks, eh? Ataona mtoto clicks. IG. Eh, IG. Kwa single, nuka cute. Your dress, eh? Kwa? Kwa Simone. Sawa. Sawa. Santi. Santi. Wazi. Nimbishi yako? Simda kuja naye. Sawa.